kupokea wokovu kwa imani. Inaandikwa wapi katika Waefeso 2 mstari wa 8? Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8. Uache kupokea kutoka pale hiyo habari na tukausikiliza. Waefeso 2 mstari wa 8 pekee yake. Waefeso 2 mstari wa 8. Yeah. Kwa maana mmeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani tuliokolewa. Wala sio kwa matendo yenu mema. Hatukutenda matendo mema ndipo tukaokolewa. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Imesha. Asante sana. Tumeokolewa kwa neema. Si kwa matendo mema tuliyotenda ndipo tukapata wokovu. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yeyote anayeamini, tupaswa naomba kwa Mungu, hakuna mkubwa wala mdogo. Wakati mfalme alikuwa anatafuta mtoto wa kumrithi, akatumana kaonekana huyo mtoto ametoka kwa nyumba ya Yese. Angalia, walitolea wale vijana mapanza, ndio wakapelekwa mbele ya mfalme, wakapitishwa mbele ya mfalme, lakini kipali cha Mungu hakikupitana ndani ya wale machayati ama mapanza. Wakawa walipitishwa mbele ya mfalme, kipali cha Mungu hakikupatikana pale. Baka Daudi alikuwa akiwa mdogo, lakini alikuwa hata